Yaji? Wewe unaniguza-guza nini wewe? Hizo gani na watu kama sifanyiki biashara na watu kama waoga, watu wajinga kama nyinyi. Kwani nimekukosea nini? Watu wenye wanamekaliwa chapati na mabibi zao. Wewe unafua, unapika, unabeba mtoto. Bibi yake ako wazapa anachati na baba wengine. Atawamtumie pesa. Ah! Shida iko wapi? Watu kama nyinyi, watu kama nyindagana tu. Hiyo ndio mapenzi. Wewe unjue mapenzi. Watu kama nyinyi, nyinyi ndio watu wa azimio sana. Sisi watu wa wachakoya. Azimio inatokea wapi? Si watu wa wachakoya. Wewe ni mtu wa azimio. Kaa hapo chini nisikilize maneno yako. Unajua wewe hata haivai ukae. Nisimame sasa. Wewe haivai ukae. Haivai nini? Wewe biashara zako ni ngumu. Yaani biashara zako ni za hasara. Hasara peke yake. Mnapiga hesabu kupatia watu mawili. Nyinyi sasa ndio mtakuwa mnapatia watu mawili baba. Hasara yangu iko wapi sasa? Mimi nimekuja kutembelea. Hasara yako iko kwa bibi yako. Bibi yako anakukalia sana. Ujatembea hii Kenya ndio ukajua kwamba mapenzi inatokana nini? Mapenzi? Hey, unatafuta unga hapo, unatafuta mapenzi. My friend, mapenzi inaua. Mapenzi bila unga. Utakufa hapo. Ndio hiyo sasa, umekuja kwangu. Hey. Ndio nasema huyo bibi yako. Kwanza huyo mtoto wako first born ni wangu. Mimi ndio nilizalisha kwa sababu wewe majukumu yako yani wamekukalia kila kitu. Wewe unasema nini? Wacha nikwambie. Mimi kila siku nalala kwa nyumba yako. Umesikia? Ati mtoto wake nini? Hey. Umesikia? What? Na kwanza umekaa. Ilifaa upike. Ilifaa uoshe vyombo. Manguo zenye nilikupea asubuhi bado zimekaa pale kwa besi. Uko hapa udaku ufenyeani wewe mwenyewe unajua kupeana watoto huku nje. Na hapa tu kwa nyumba kazi imekushinda. Na kuambia bado unaangalia huko. Nakwambia huyu mwanaume wako maneno ameniambia saa hii na hapa kutokuja kwa boma yako tena. Mungu anisaidie nisiwahi kanyaga hapa. Huyu pia anaweza zalisha huyu. Huyu pia unadhani anaweza zalisha huyu? Chae! Mtu mwenye hata aezi piga dasta peke yake kwa hii nyumba. Tunataka tukuone. Na unacheka? Unacheka? Wewe shida yako. Yaani shida yangu nini unacheka? Wewe nilikuleta kwa hii boma nilikusaidia tu. Angalia venye unakaa, hizi mavazi zote ni mimi nakuvalisha. Eh? Sasa unajifanya umelewa, sasa umelewa si ndio? Ushalewa. Umelewa si ndio? Mimi nimeshindwa. Na wewe mume anaanza kuniambia maneno vile wewe sijui mimi bibi yangu amenikalia chapati, sijui wako umemkalia sambusa na shingo. Wewe unakuja nini kufanya? Huyu wako umemkalia sambusa ama ni unakuja kufanya nini hapa? Wewe umeniambia nini? Nipe kofi yangu. Kofia sikupei paka wewe utaniambi kwanza hii kofia niko napeleka kwa wana kwa... Oh, unatoroka, si ndio? Unatoroka. Eh, unaweza imeisha mbaya kutoroka.